Yes, alrighty. Hatimaye nasonga mbele, mkaribishe vema sambamba zaidi katika episodi ya 15. Mzigo safi sana, Blade Dangers kutoka ndani ya nyumba Mafia Respective Family, kama kawaida, kama dawa. Ni 0654886091 kwa wale WhatsApp, basi unanicheki kupitia namba hizo. Unapohitaji picha zetu, basi unazipata kwa njia WhatsApp mapema sambamba zaidi. Pote pale ulipo ndani na nje Tanzania, basi picha zetu zinakufikia kwa njia WhatsApp. Gharama ni nafuu zaidi, wetu cheki sisi wenyewe kwa ajili ya kupata vitu bomba. Lakini ile group letu la WhatsApp lipo kwa ajili ya kupata zile picha kali. Yes, kujiunga na group ni shilingi 5000, alafu kila Jumapili unakuwa unalipia ada yako shilingi 2000 mwanangu, upitwe na picha mpya zote zinazotoka na zipata kupitia group letu la WhatsApp. Kila picha mpya ambayo unaifahamu ya DJ Sunili basi the love voice inakuwa katika group letu, mambo ni bomba sana. Lakini wakumbushe pia, tupo katika harakati za kuifanya Drama TZ zidi kuwa hewani, na hasa tunazidi kuipambania. Mambo yatakaa poa na kila kitu kitakuwa sawa katika Drama TZ. Naomba tuwe karibu zaidi kwa ajili ya kuweza kupata vitu bomba. Yeah baba. Twende kazi, twende sambamba, twende sawa. Yuhan, 今天的歌 唱得好。 给你戴上一顶歌后的桂冠，一点。Yes, leo tunaanza pa. Wakati wa kutoka pale binti sambamba na binti namuita Yuhan. Chango. Nikupata nafasi kidogo ya kuweza kuzungumza. Oh. 我就希望. Kuhusu harakati zote na mipango yote ambayo mheshimiwa binti aliweza kuipanga. Alitamani kwenda pale kwa sababu 一定会拥有一个属于我自己的舞台。 Alitaka kuweza kukamilisha ndoto zake, anapenda sana kuimba binti. Binti alishukuru tu kusema asante. Kwa alipofikia. Nazidi kusonga mbele, wanangu, leo studio tuna mgeni we. Hapa chukuliki pa moto mno. Lakini wakati mwingine upasu kuweza kujitokeza mbele za Wajapani, namna inaweza kuwa ni mbaya zaidi. Hamna shida, nimekuelewa. Kuelewa dada. Hata kama kipaji, lakini hamna kuweza kujitokeza. Basi tunapaswa kwenda sasa. Sawa, hamna shida. Yes. Alimonya tu. Alichofanya ni sawa, lakini mbele za Wajapani namna hiyo inakuwaga ni ngumu sana, wapuuzi hawa. Ukupanda pili sasa, binti amekabidhiwa amri ya kuhakikisha kuna vitu muhimu anatakiwa kuweza kuvipata. Yes. Unamwita Yoshiko Yamada. Ni kuingia sasa mtaani kwa ajili ya kuweza kupiga msako mtu. Binti ni machachali, anafujo za kufa mtu pumbavu. Ingia hapo ndani. Akafika katika nyumba ya mheshimiwa bwana mkubwa, namuita bwana Hao. Mkurugenzi. Huyo hapa. Sasa sikiliza nikuambie binti. Hapa show ya kuweza kubaki hapa kwa wakati, unabidi uweze kukimbia nayo, sawa? Kimbia nayo, kamkabidhi hata dada yako kama utapata nafasi ya kukutana naye. Tafuta dada yako popote alipo. Umkabidhi. Binti anatolewa hapa kwa ajili ya kuhakikisha zile document azisafirishe hapa, azitoe. Ampelekee dada yake ama ampelekee mtu yoyote yule ambaye anapatikana katika jeshi la polisi, yani jeshi la Kichina. Yes, sasa binti anatoka upande wa pili namna hii, lakini kumbe anafuatiliwa na namba nne chafu za Kijapani. Watu wanahangaika kwa ajili ya kuvunja mlango wa mwisho wa mkurugenzi. Mwisho wa siku anazama ndani. Mama ana wakati mgumu sana. Mama anabidi kutoka nje kwa ajili ya kuweza kupambana. Yes. Awe. Piga risasi namna inakwenda wapi? Alipigwa risasi ya mgongo pale pale. Hatimaye hali ya mwanamama ama mkurugenzi ha? Iko mbaya. Yeah. Sasa nataka baadhi ya document maalum azipate kutoka huyu mama. Sasa inakuwaje? Alimiminwa. Wakati binti anasonga mbele,
Alisikia tumilio risasi namna hiyo kwa mbali. Akaona hapana. Kukimbia nayo hii kitu ni hatari, mnaweza kukamatwa pia. Ikakamatika nayo kitu ambacho nasemekana ni muhimu sana, dokumenti za muhimu. Sasa kazibaniza hapo alafu mwenyewe ni kusepa. Yes. Yanasonga mbele namna hii. Mjapana amemtokea mbele. Ye baba. Hapo sasa. Wewe ni wa kike, lakini nimekuambia watoto wa kike walikuwa ni balaa kila utakayemgusa. Sasa gusa hii namba ya mtoto wa kike huyu hapa. Mna shida gani nyinyi? Mbavu kabisa, mkamateni. Amri ni moja tu. Baba baba. Wawe. Sasa ni kusepa. Leta panga kikataa. Binti ni mwepesi mbaya. Yapo. Kudadeki. Anajileta tena. Wachalaza ghafla kunaonekana kiatu katika mazingira. Mtoto wa kike anabamiza. Bwana. Wako wanne lakini binti ni peke yake. Kafu alibotea akampiga panga ya mkono akamcharanza, yaani akamchinja namna hiyo. Wamemwaresti. Mtukati. Fanikiwa kuweza kumkamata. Kudadadeki lakini hoi. Kipondo. Yanga mimi kusogea mbele, huyu ndo ameniponda huyu. Pumbavu kabisa, nasubutu kunipiga wewe akiki kabisa. Tena leta upuzi. Haya mchukweni. Sasa nataka kuweza kuchukuliwa binti hapa. Hapa kunaonekana kuna mtoto wa kike pia. Zikarushwa daga mbili na mnai kwanza, zikatembea na wawili. Yanajileta tena wengine. Zikatumwa zingine. Kuna adeki. Hii ni mashine, ni nani huyu? Ni kusogea pale pale. Hem twende. Twende. Bili kumsaidia kuweza kumtoa katika ya mazingira. Tukiachana na hayo. Ni upande wa pili. Kikosi cha nane. Nani ya dhalo meishu shoba chodio. Inabili kuweza kukaa chini kwa ajili ya kuzungumza kwa amani zaidi kuhusu hizi ya bali. Kuna mission za mshinga ambayo natakaweza yaweza kufuatilia kwa umakini. Anjongde bao kujingwe. Pusha 20 ka. Biesu wame tushau la. Nazani kwamba hii ni wajibu wa kuweza kusikilizwa kiongozi, sio kuleta kipua pua chako mbele. Pumbavu nani? Tulieni basi. Nazani kuna mipango mingi ya kuweza kufuatilia kwa wakati huu. Kwanza tunataka tuingie katika kambi ya Kijapani. Na tumesikia kuna habari na, na kikao kikubwa cha kapteni bwana mkubwa Matsuke. Kwanza kudili naye huyu ni muhimu zaidi, lakini kabla tujadili naye huyo, kuna kitu muhimu nataka tuweze kukipata. Yes. Hapa mission to mission. Uko binti amepata msaada, kareta moja kwa moja paka ndani na huyu mtoto wa kike. Yes. Vipi ni kusaidia? Inatosha. Binti akajitambulisha pale pale. Anaitwa Sumping. Asema anahitaji niweze kusaidia kutoa hapa. Nasema asante sana. Nashukuru. Lakini upaswe kwenda huko popote. Ni hatari. Lazima nijari maisha yako nikusaidie niweze kupatia huduma ya kwanza. Sawa, nadhani kila kitu itakuwa sawa. Naomba tulie hapo. Ukupanda pili. Jamani, huyu ndo wa kwanza ambao ndo tuweze kumpata. Maana na vitu muhimu ambavyo nadhani kwamba tutaweza kufahamu mambo mengi kuhusu habari na mikakati mizima ya jeshi la Kijapani. Ikiwa kama tutamtumia huyu mpuuzi ambaye anasemekana ni mwoga, yeye atatusaidia pia kufahamu baadhi ya vitu vya msingi ambazo vipo katika jeshi la Kijapani. Sasa utawezaje kumkamata mtu na kuweza kumweleza hizo habari akakuelewa? Na maana anaweza tukamkamata akatuelewa vizuri akatukubalia mwisho wa siku akatutuliki. Lazima tutafute mbinu mbadala ambayo itaweza kutusaidia. Na tunamkamataje? Anasema nije, wewe unazungumza nini? Si utulie wakati na mimi namaliza na wewe ndo nakukabidhi wakati wa kuweza kuongea bana. Wewe mbona unaleta upuuza? Sawa, upuuza hawa. Wanaanza kupigizana kelele wao wenyewe kwa wenyewe. Sawa, tunamkamata kwa ujanja. Mimi nadhani kwamba kama tatumia ujanja, tutamkamata. Sasa, oh, mtulieni kwanza. Sawa. Nyi mnapiga kelele peke yenu tu wakati wote. Yaani watu wawili watasema mpo laki. Sasa nafikiri tunafanya nini sasa? Sawa. Kwa sasa hatuweza kuchangia mada yote. Hebu subiri, kaa hapo.
Asema tupo kwa ajili ya kuweza kushauriana lakini mwisho wa siku tunaambiwa tunapiga kelele. Sasa wewe unataka kwenda wapi? Kiongozi hajakupa ruhusa. Hakuna haja kupata ruhusa sasa. Tushajua kazi yetu na muhimu wa kuweza kufanya. Yaani tushajua tunachotakiwa kwenda kukifanya basi tukakifanye tu. Lakini sawa, kiongozi. Hebu ulete ripoti usika. Tunafanya nini hapo? Asema sawa, tunaendelea. Jukumu la kwanza ni kuweza kumkamata huyu mpuzi. Lakini pia kuna mission maalum ambayo leo tunatakiwa tena tukaitenda usiku. Lakini hii nitaenda mimi na mtu mmoja tu. Alafu nadhani kesho mchana tutahakikisha tunamkamata huyu mpuzi. Yenda tutusaidia kuweza kukamilisha mission zetu. Okay, hamna shida. Kiongozi. Oya. Hebu kaa. Nikae? Kiongozi, yeye unasubutulia kuniambia nikae hivi na kaka Kristo. Kaa wewe, maisha yanabadilika bana. Hebu kaa kwanza maana kila kitu kiko sawa. Sasa hivi hata nikikuita blaza nikikuita sawa, wewe kaa tu. Kiongozi. Yaani sije kuzoeaga tu kuniitaga hivi hivi leo na vonita. Unajua pesa zinambadili mtu huyo asikwambie mtu. Jamaa kumbuka amepata pesa mingi sana. Sasa basi wana haya askari wake na achukulia ni sahivi kama ni ndugu zake tu. Hebu kaa kwanza, kaa kwa heshima na taazima, kaa hapo. Kuna mambo mengi unajua natamani niweze kueleza kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Hebu kaa bana, mbona hivyo? Kiongozi. Siwezi kufanya hivyo eti. Wewe ni kiongozi wangu. Hebu kaa kwa idhini yangu, kaa. Kaa tuzungumze ni kupashe. Unajua banangu, unapaswa kuniita mwalimu kwa sababu ya kitu fulani, lakini pia unaweza kuniita hata baba. Hii baba. Inshallah. Unaogopa si ndio? Kijana ni mzuri sana na kuelewaga. Kapteni. Sijaja hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Umekuja kuzungumza nini? Je, kuna tatizo lolote mimi nikiweza kukuletea mada yote mezani labda tuweze kuishauri ama kuijadili? Kuna nini master? Hebu niambie. Kuna nini? Mchongo mkubwa sana mwanangu. Lakini sawa, nitakutaarifu baadaye. Atampa vizuri mchongo ambao anao. Sasa jamaa amepata pesa mingi. Tena pesa zenyewe kiushenzi. Huko pande pili, harakati bado ni nzito. Lakini huko kwa binti vipi, unaendeleaje? Asema nashukuru lakini hali yangu ni mbaya mno. Lazima niweze kuondoka. Uende, unaenda wapi sasa hivi? Wajapani wapo kila sehemu huko. Lazima nikusaidie tubaki wote hapa. Wanaweza kukumwaga damu muda wote, askari wako wengi. Kwa mimi kwa upande wangu sikuruhusu kuweza kuondoka. Utabaki hapa kwa usalama wako mpaka kukuche. Maana ni hatari mno. Yes. Ye baba. Hii ni hatari, inaweza ikamhatarisha maisha yake. Wakati huo sasa, ni kikosi cha nane sambamba kiongozwa na binti anamuita Bailani. Na mzee mzima anamuita bwana. Longchi. Ni kuingia katika mazingira haya hapa. Sasa cheki mambo. Kuna kitu kinahitajika hapa. Sema na jeshi amepita huko sasa, inabidi kuweza kurudi nyuma. Yes. Ni namba 2 tu. Mtoto wa kike sambamba na chalio anamuita Longchi. Hizi ndo nguo zao za kazi. Sasa inabidi kuweza kupita upande wa pili. Hapa lazima kuna kitu kinahitajika. Cha muhimu kikupo katika mazingira. Ni kuzama huku sasa. Sasa mtaalamu akafika hadi kwenye ngazi fulani kuvuta. Akutana kiboksi fulani namna hii. Yes. Binti kwa upande wa pili anasoma mazingira. Wanajeshi wanajipitisha tu namna hii kwa ulinzi mkubwa mno. Umetayari wameshaingiliwa ndani. Sio kuingiliwa ambavyo unafikiria. Yes, wameshavamiwa. Wapa mzigo. Tusepe. Meisha hiyo. Mchezo umeungua. Huko upande wa pili anasema kwa ataki ama shambulizi tulizoweza kuandaa. Sidhani kama kutakuwa na adui yetu ambayo tumeweza kumpata. Sasa inabidi kuweza kuwa makini na kutafuta mbinu ya aina yote ambayo tuweze kujua jinsi gani tunamkamata mhalifu wetu. Asema kiongozi.
ni jambo ambalo nadhani kwamba lipo kwa upande wetu. Tumeshakamata wahusika wa yani wale wa kurungwa. Yes, tumepitia baadhi ya wakurugenzi ambao nadhani wanaweza kutupa baadhi ya document. Mmempata sema kwa kweli tumefanikiwa kuweza kumuua tu. Lakini kuna mpuuzi ambaye ameweza kukimbia, nadhani huyu ndio tupo katika dili ya kuweza kumkamata. Mmesubutu kumpoteza? Kuna issue ambayo tumeipanga ya muhimu. Kwa hiyo tulia. Ondoa shaka. Kabinti kakaja huko mzee kana furaha hatari. Nimetafuta chochote kitu hiki hapa. Asante sana. Hamna haja kushukuru bwana. Nashukuru nini na wewe? Sote ni wa China na shukuru tu. Jukumu letu ni kuweza kusaidiana katika hali mbaya wakati wote. Yes, hebu tuweze kupata chochote kitu hapa. Ulikumpa binti? Wewe unaweza kula mwenyewe, si nikulishe bana. Mambo yameshapita. Kwa nini naumwa mpaka kulala eti? Mgonjwa siku zote nasaidiwa kwa ajili ya kuweza kulishwa. Hebu nikupulizie. Hapa vipi? Hapo. Kabinti kana mjali sana kabinti wanakaita Bai Hao. Wuchao Baijie. Asha unashukuru sana. Naita Bai Xiao, yani Bai Hao. Ni Zhongguo Gongfu ye kan. Asha ni jina kubwa ambalo nalikumbuka. Na niliwahi kusikia story kubwa sana kuhusu, yani story nyingi kuhusu jina hili. Wapi meo da guo ta. Asema kwa kweli zamani nilikuwa ni mwanajeshi. Ulikuwa ni mtu ambaye anapambana. Mbona unaonekana kama ni mpambanaji? Wapi wewe? Basi kwa kweli nimesikia story nyingi sana kuhusu wewe. Nashukuru basi, unaweza kuwa hata mwalimu wangu kwa chochote kitu kile. Ama vipi? Chochote ambacho anakifahamu basi atakuwa ni mwalimu wake. Tuachane na hayo, upande wa pili. Kuna laana anajikatisha huko mtaani, amepiga miwani, tutasema anaenda kuchomelea. Yes, vyuma sijui wapi huko. Ni mwendo wa kusonga mbele namna hii mdogo mdogo. Huko upande wa pili mheshimiwa bwana mkubwa Dahai. Anacheki kwenye picha ndo huyu huyu. Huyu ndo wa kumkamata huyu. Sasa ana kamatikaje? Huyu ndo aliyepo katika picha ambayo yes jana ama mission iliyopita iliweza kuzungumzwa. Yes, sasa huyu ndo anatakiwa kukamatwa. Katikiswa kofia huyo hapo. Umeona huyo? Oya ndo mwenyewe huyo hapo. Kweli mbona kama ndezi. Sasa niende kumkamata ama vipi? Wewe uende wewe. Si mimi. Kamata tu mara moja. Wewe hii kazi niachie mwenyewe, nitaikamilisha. Hapasi kuingilia bana. Pumbavu. Na wote wanataka kufanya peke yako tu. Nataka kupata heshima, sema hapana. Sio heshima, acha. Maana nimeplan mission nzuri tu ya kumkamata mpuzi. Basi sawa. Naenda wewe ufaidi. Na ukikamata uko sirudi huko. Pumbavu kabisa. Nenda, usitoke hapa. Ngania tu kabisa yako. Inti kanatamani kuweza kumkamata huyo jamaa. Sasa anakamatikaje? Staili ya kumkamata ni hapa vipi? Wewe tupite hivi. Tukamsubiri uko upande wa pili. Mwamba anataka kwenda kumkamata huyo kichawa kijapani. Kapamia namna hii. Wewe mpuzi ni kipofu si ndio? Samani mheshimiwa, hapana. Mambo kidogo. Subiri. Sakamona amejinemeshanisha nini, umeficha huko? Hapa kuku anakamatwa hapa. Hamna kitu mwanangu. Nini? Unieleze ni nini hicho? Hebu funua nione. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Nini mheshimiwa? Funua nione, utaki si ndio? Utaki mbele ya general? Subiri basi, subiri. Wanajua wote ni wanyonge tu. Hebu lete nione. Akasoma namna hiyo, akachangulia mazingira. Kwa kweli ni asili sana mheshimiwa. Tupate nafasi ya nyeti kidogo tuweze nikuonyeshe vizuri. Tutembee nyeti kidogo. Nikuonyeshe. Maana hapa siwezi kuonyesha, hii kitu ni asili sana, ina thamani mno. Akaingia mwenyewe. Akaingia kwa chemba sasa. Akamleta mpaka huko. Njoo mheshimiwa uone, njoo. Njoo uone. Maana siwezi kuonyesha hapo live mheshimiwa eh. Sawa. Wewe subiri tu, utaona. Hebu nionyeshe bwana, onyesha mara moja. Mona. Cheki. Mona hii kitu. Awe. Ni kama sanamu fulani hivi. Jamaa kapiga mahesabu, hii sanamu. Mona kama ni sanamu ambayo inaonekana ni ya dhahabu kabisa, kama utauza utapata pesa mingi, umpuzi. Em nipe. Tulia wewe. Niache wewe, ya kwangu ya kwako. Umeshaingia mkononi mwangu afu nasema ni ya kwako. Ni ya kwangu, si tumeambizana kuja kuonyesha tu mwanangu. Niache bana. Wewe ndi popote. Nipe. Mheshimiwa. Naenda kuuza. Kuuza eh? Toja. Kuuza wapi? Na
nataka nikauze kama lupia hivi moko. Wewe pesa yote hiyo? Iche? Yote hiyo mwanangu. Sasa ndio. Na ikibidi unaongeza nyingine moja kama hii. Ninakwambi pumbavu. Nataka kutoa pipe. Pale pale akamotea. Kamzabua. Tupo huko mbali kwenye mabox. Alalala, inuka vizuri nikuuzie mwanangu. No! Ti! Foxy! Gine! Mwanangu niache kidogo. Sito! Kaja kaa sawa. Mpuzi huyu. Ah, inatosha mwanangu, atajambua tumuue. Tumuue? Pumbavu ataku ni trick huku nipiga bastona. Haso, kumeni uambo muue? Akifa je... Sa jamani acheni tu msiniue tafadhalini. Msiniue. Ah, inakuwaje katika episode inayofuata? Niseme asante sana, twende sambamba baba. Episode inayofuata hii hapa ni 15. Naze love voice mitamboni mwanangu. Bado mzigo ni wa moto. Harakati bado ni nzito. Mjapana anapanga missions za kukamata kikosi cha 8. Kikosi hatari sana na kikamataje. Twende kazi. Na ameshasema kwamba inabidi pangwe trick maalum ya kuweza kuwakamata watu. Hapo ndo pazito.